The Boro Master is back. Na leo naenda kufundisha how do you behave in an Uber enye ulipi. It's very critical, very critical. But worry not, the Boro Master got you. Let's go. Ngoja. This is very critical. Lazima tuende step by step. Sitaki you mess up. It is very, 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 very important to know step by step. So, number one, watch a space. Watch your space mwenye analipa, hata kama meka mbele, hapo kwa nakaa, watch a space. Tumia space ndogo kwa Uber. Ulipi Uber, unataka kukaa hivi, nikaa umekaa kwa poti. Surely, is this your toilet? Hii inakoka ya kamera, ama ni ya kuzima. Hey. Number two, make sure uko na njaa, kaka uko na njaa. Unakaa kaka uko na pesa na umelipiwa Uber surely. Unalipiwa Uber na unakaa kaka uko na pesa. Kaka uko njaa. Kama mtu amefika mwisho kimaisha. Mwisho kimaisha. Awe acha koto wewe bado. Number 3. Number 3. Support huyo msi. Akisema ujinga, ingia ndani ya ujinga. Hata kama ni matope, swim ndani ya matope yake. Kama ni mkojo, ingia ndani ya make sure he's the star. Make him the star. Make him the stallion. I'm going to go to Kenya. The going of Iran, the stamina of Belgium, the economy of USA. Make sure una sifio mse, mpe sifa pocho pocho. Wewe ni mtu unakuwa na roho safi, roho umewasha kwa mmosho mmoja tu. Na sijaanza kukula sabuni. Wewe damu yesu hiyo ya kwanza ilikuosha wewe kwanza before kuosha watu wengine. Au wewe unakuwa na roho safi. Mimi nakwambia wewe tukipata watu kama wewe wawili, Kenya wawili tu, wawili Kenya inakuwa US. Kenya inakuwa tunaanza kutembea, tunaanza kufly. Tuna fly up to where we want to go. Yeah. Wewe ni mtu uko na roho safi. Tutakuwa firefly. Hati yako mimi nakwambia hati yako ni kubwa. Hati yako ni kubwa kama tumbo exclusive. Unaona tumekisema inakaga hivi. Hati yako ni kubwa hivyo. Mimi nakwambia hata kama uko na sauti mbaya kama Shaq Diang, bado uko na wise words kama mwalimu Recho. Asante. Ah, mimi nakuleta wewe unakuaga mtu. Wewe unakuaga mtu uko sawa. Mtu uko focused. Wazi. Ah. Mimi na huwa na kuadmire. You are my role model. I'm admirable. I'm admire. You are admirable. Not in that bad way, not the other team. Leave ni yako. Na hiyo how Energy Radio.